karibuni tena Toby Toby, karibu katika kula nyingine katika mwaka huu wa 2024. Hivyo basi nasema bom bom bom, karibuni katika mhula huu mwingine, karibuni kubukua vitabu pamoja na shughuli nyingi, karibuni wana CBC kutoka nyumbani, karibuni bila shaka mshirikishe walimu mweze kupata elimu, mpasi pasi pasi kufeli feli. Tuko tayari? Haya, sikiliza. Bom bom bom, ni nani huyo? Bom bom bom, ni nani huyo? Ni mimi Mary Happy, rudi shuleni, kubukua vitabu na shughuli nyingi. Bom bom bom, ni nani huyo? Bom bom bom, ni nani huyo? Ni mimi mwana CBC toka nyumbani, shirikisha walimu pata elimu, kupasi pasi pasi kufeli feli, kupasi pasi pasi kufeli feli. Tuko tayari? Haya, moja, mbili, tatu. Bom bom bom, ni nani huyo? Bom bom bom, ni nani huyo? Ni mimi Mary Happy, rudi shuleni, kubukua vitabu na shughuli nyingi. Bom bom bom, ni nani huyo? Bom bom bom, ni nani huyo? Ni mimi mwana CBC toka nyumbani, shirikisha walimu pata elimu, kupasi pasi pasi kufeli feli, kupasi pasi pasi kufeli feli. Bonyeza kidude, like, share.